Hiyo fursa hii niombe Governor Samboja kura yake pamoja na watu wake, wajua walikuwa marafiki zangu. Vile mimi niliwapigia kura, naomba bwana governor nipigie kura wewe, mke wako, ndugu yako na familia yako nzima. Nipigieni kura niwe senator. Uwe senator. Ngine kwamba mambo haya yote yamekuwa yakiendelea, wananchi wanaongea kwa sauti ya chini. Mwananchi anataka ile mtu anaweza kuwa amplifier ama anaweza kuwa ndo mtu wa kuongea zile changamoto ambazo zinawakumba. Mazingira ya kufanya kazi. Sio vile unakuta watu wanafagia stage hawana hata gumboot, hawana gloves. Mazingira ya kazi lazima tutaboresha ndo wawe na morali ya kufanya nini? Kazi. Kazi. Mtazamaji wa Rangile TV online, karibu tena katika mahojiano yetu, na leo tumewaletea mgeni ambaye anawania kiti cha useneta ndani ya kaunti ya Taita Taveta. Atatueleza mengi, tutazungumza naye, atueleze sera zake na mtazamo wake mzima katika kampeni hizi ambazo ziko karibu kufikia kikomo, tuende kwa debe mwaka 2022 tarehe 9 mwezi wa 8. Anza na majina kisha utatueleza pengine sera zako. Kini naitwa Steven Saleka Jumwa. Ninagombea kiti cha useneta kwa tiketi ya Amani National Congress, ANC, ambayo iko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Naam, tueleze wewe uja kuwa mwanasiasa. Ni kipi hichi kinakusukuma kuwa seneta wa kaunti? Msukumo wangu ni kuhakikisha kwamba tunafanikisha ugatuzi. Kwa sababu nimetembea Taita, nimekulia hapa, nimesomea huku. Kwa miaka hii 10 ya ugatuzi ambapo tulitarajia kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa hayasumbui wananchi, kwa sasa imekuwa ndo kero. Kama sekta ya afya, Taita Taveta hii hakuna madawa kabisa. Watu wanalia hiyo shida. Watoto wanahitaji kusoma, watu hawana hawapati bursaries, scholarship. Kwanza nataka kwanza tutoke kwa bursaries twende kwenye level ya scholarships. Kuna swala la wanyama pori ambalo linasumbua. Ukame umezidi, njaa ni kubwa. Watu wetu wa kaunti ya Taita Taveta watoto wanashindwa kusoma kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo nikaangalia na nikasema kwamba katika hali ya kufanikisha ugatuzi niendee kiti cha useneta. Sababu kazi kubwa ya useneta ni kufanya uwakilishaji, niweze kuwakilisha watu wangu wa kaunti ya Taita Taveta. Jambo la pili, ninajua kuna mambo ya sheria, kuna sheria na miswada tu nitasukuma pale kwa manufaa ya kaunti yetu ya Taita Taveta na kaunti zingine 46 ambazo zipo, tukichanganya na yetu zinakuwa 47. Alafu lile la muhimu kabisa ni ile kufanya uangalizi ama ile tunaita oversight, kupiga darubini na kupiga msasa taasisi za serikali, na ndio hapo kuhakikisha kwamba mambo kama sekta ya afya kaunti inapatia kipaumbele, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, biashara, mambo kama haya. Naam, umekuwa ukifanya kampeni na kama ulivyotangulia kusema unataka kuwa ukisaidia katika oversight ya mambo yote. Je, hao watu 10 ambao unamenyana nao, pengine wewe ni mzuri kwao? Na ni kwa nini? Kitu ya kwanza, mimi ninaamini kwamba mimi ninayo agenda ya kusaidia mwananchi wa chini. Alafu la pili, mimi si mwoga, kwa sababu uongozi hautaki kiongozi ambaye ni mwoga. Tuwe na kiongozi ambaye ni jasiri nikilinganisha na wale wengine, kwamba mambo haya yote yamekuwa yakiendelea, wananchi wanaongea kwa sauti ya chini. Mwananchi anataka yule mtu anaweza kuwa amplifier ama anaweza kuwa ndo mtu wa kuongea zile changamoto ambazo zinawakumba. Kwa hiyo naamini kwamba mimi nimeweza kuvalia viatu ambavyo vinatosha kusukuma ajenda ya mwananchi. Na mimi ni mradi wa mwananchi. Naam. Nikiwa kwamba ni mimi sijakuwa na ile experience ama tajriba ambayo wao wamekuwa nayo sana ya kuwa kwenye siasa before. Ni mara yangu ya kwanza. Na pia nipeane vijana wenzangu nafasi kabisa. Moyo kwanza, niwapatie moyo kwamba yanawezekana. Licha ya kwamba hatuna hela kama wale wazee wenzetu, wale wazee wetu. Hatuna ile social connection kubwa na political connection. Lakini tunaweza tukaketi chini, tukaongea mambo ya wananchi wetu, tukawafuata, tukaandaa mikutano akatuelewa na tukawasaidia. Hiyo tu. Naam, katika pita zako za kampeni, pengine kuna changamoto umegundua kwamba hizi zinanilemaza zaidi nikifanya kampeni zangu? Matamanio ya watu. Kwa sababu wakati wa siasa kuna vile watu wengi wanaona kwamba ukienda kwenye siasa uko na hela. Kwa hiyo sasa unakuta challenge ya kwanza, ukiita mkutano watu wanasema tuachie ile ambayo uko nayo. Na ukiangalia vijana wengi wenye wanaomba kura wamejitokeza tu, wengi hatuna ile hela. Wengine wale wenye kwenye vitu wako nayo. Challenge ya pili,
ni logistics. Ama ile kutoka sehemu ingine mpaka ingine. Kwa sababu pia nayo ni gharama, unahitaji gari. Kama huna gari unahitaji ukakomboe, kama ni pikipiki uende pale. Alafu ya tatu lazima tuweke ule muonekano. Sasa unahitaji mabango, unahitaji posters, unahitaji flyers za kupeana watu ukiwa umeeleza kwa maandishi kwamba sera yako ni gani. So hiyo yote pia ni challenge. Kwa hivyo sisi vijana tunakumbana nayo. Lakini nasema kwamba wakati mambo yanapokuwa magumu ndivyo hapo pia Mungu anafanya njia. Kwa hivyo nashukuru kwenye pale tumefikia. Na pia nichukue nafasi hii kupongeza vijana wote wenye wameamua kuomba viti, viti mbalimbali. Nafikiri tu ya president ndio tumekosa kijana. Lakini kutoka chini mpaka juu tuko sawa kabisa. Naam, ukiwa kuna changamoto kama hizo pengine kuna mazuri umejivunia tangu ingie kwa siasa yako. Kitu ya kwanza nimependa watu wa kaunti ya Taita Taveta. Yaani ni watu wa ajabu sana. Tumetembea sehemu nyingi ndani ya kaunti hii. Sahihi kusema sasa, kusema ile ukweli, kwa sasa nikipiga ile mikutano tumefanya, nimekutana na zaidi ya wananchi 10,000. Na kuna wale ambao nimeongea nao kwenye njia ya mitandao. Ambapo najua pia inatuunganisha. Watu wanaweza kusikia kama vile sasa tunavyoendelea na mahojiano haya. Kwa hiyo nimeona upendo wa hali ya juu. Watu wako na matamanio ya uongozi mpya. Wamejenga imani ndani ya watoto wao waliowazaa wakawasomesha kwa shida. Na wanaona kwamba ndivyo vile tunavyowachagua akina mama, akina baba, basi vijana nao tukawaweke mpangoni. Kwa hiyo nafurahia sana. Nafurahia. It has been a very good journey. Yeah. Una expect nini kwa wapiga kura sasa? Kwamba wewe ni senator na unaelekea kwa debe. Una expect wafanye nini? Mimi naomba tu wafanye kitu kimoja. Kwamba tunachagua kiongozi kwa ajili ya sera. Sera zake ambazo kwamba ni sera ambazo zinawiana na matatizo ambayo tunayokumbana naye. Alafu la pili, wapige kura sio kwa misingi ya kwamba huyu ametupatia nini. Hii kura tunapiga kwa ajili ya maisha yetu ya leo na ya kesho. Alafu ile nyingine ambayo nina expect ni kwamba wao wakuwe brand ambassadors, wale viongozi ambao wanajenga nao imani. Kwa sababu mimi kuna sehemu sijafika mpaka sasa. Na nina imani nitajitahidi, lakini huenda si ajabu sijafika. Wengine tunaweza kutana kwa njia ya mtandao kama hivi vile tupo hapa. Kwa hivyo ile sera ambayo ninauza hapa ndio hiyo hiyo kwa zile sehemu ambazo sijafika. Nitakuwa ninafanya nini? Nitakuwa ninawakilisha. Kwa hivyo natazamia watatuelewa, watatunga mkono na watatupigia kura sawa sawa, ili hata wale matajiri mabwenyenye wenye wanaona watoto wa maskini hawawezi wakashika nafasi za uongozi washangae kwamba kuna wimbi mpya limepiga la mageuzi. So hiyo, that's my biggest expectation. Na wanipatie governor mzuri, governor ambaye yuko sober, governor ambaye hana kiburi na majivuno na madharau, na MCAs ambao pia ni wakakamavu. Yeah. Naam, unapotaja mambo ya governor awe mzuri, asiwe na kiburi, pengine ushakuwa kwa historia ya serikali ya kaunti. Mgongano ulitoka wapi na rafiki yako? Okay. Kwa kifupi tu ile nitasema, tatizo langu ni kazi, kwa sababu mimi napenda kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine unajua unapoanza kufanya kazi sana, watu wanaanza kuuliza mbona huyu anafanya kazi, si huyu ndo angefadhali angekuwa mkubwa. Maana huyu mkubwa hatumuoni. Kwa hiyo hapo ndo mgongano ulianzia. Lakini pia niseme Mungu alikuwa na sababu. Kwa sababu leo singekuwa tuko na mahojiano haya na nikawa na maono ya kuomba kiti ya useneta. Labda ningeendelea tu vile vile, watu walikuwa naona nafanya kazi vizuri, wanaomba niende sehemu zao na nini na nini. Waseme niende Taveta, kuja Voi, kuja Mwatate. Sa Mungu akafanya njia kwamba na mimi nipate nafasi sasa ya kuendea nafasi ya useneta. Alafu pili, nisaidie governor pamoja na wajumbe hawa wenye tutachagua bunge la kaunti kufanikisha ugatuzi, kwa kuhakikisha wanatekeleza yale mambo ambayo wananchi wanalilia. Naam, uwazi na uwajibikaji ndani ya serikali. Ndio. Tunapokaribia kumaliza, jamii yako inakuruhusu kufanya siasa ama pengine uliamua tu peke yako kwamba mimi nitakuwa mwanasiasa? Kwanza mimi nashukuru sana. Nashukuru familia yangu kutoka kwa upande wa babangu mzazi, upande wa mamangu mzazi, na pia nikiwa mimi ni mume wa mtu. Nashukuru pia shemeji zangu na familia ya upande wa baba mkwe, hawakuona kwamba yani kwamba nimekosea. Waliona kwamba huyu ni kijana ambaye ako na nia ya kutetea watu wa kaunti ya Taita Taveta. Ni kijana ambaye ako na nia ya kufanyia watu wa kaunti ya Taita Taveta kazi. Kwa hiyo akanipatia baraka.
Na kote nimetembea nimeona mema. Okay. Nimeona mema yakitendeka. Pengine tukimaliza uwapatie wapiga kura mwito wako kwa kifupi. Kwa kifupi niseme hivi. Naomba kura ya useneta kwa tiketi ya chama cha ANC. Na hii ballot ni nzuri sana. Pahali unaona Mwaruma yuko, chini yake ni mimi. Sasa tunafanya outgoing, alafu unanipigia kura mimi incoming senator. Raisi tu namna hiyo, tunamaliza hii maneno asubuhi. Unaponichagua senator, tazamia kitu cha kwanza. Jambo la kwanza, fedha ambazo tunapata kutoka kwa serikali kuu ya kaunti ya kitaifa zikija kwenye hazina ya county government hapa. Lazima kwenye yule governor mtachagua na wajumbe, dawa zitarudi hospitali wapende wasipende. Jambo la pili, wafanyikazi wa kaunti ya Taita Taveta nataka niwapatie matumaini. Mimi ninapokuwa senator na ambaye nilikuwa mfanyikazi wa kaunti na nikaona dhuluma ambayo na changamoto mnapitia. Mishahara yenu kila mwisho wa mwezi kufikia tarehe 30 watalipa. Mazingira ya kufanya kazi. Sio vile unakuta watu wanafagia stage hawana hata gumboot, hawana gloves. Mazingira ya kazi lazima tutaboresha ndio wawe na morali ya kufanya nini? Kazi. Jambo lingine. Mambo ya masuala ya wanyamapori nataka tutatue. Kwamba ninapokuwa senator nataka niunganishe uongozi wote wetu wa kaunti ya Taita Taveta. Nilihakikishe kwamba biashara za watu wao wanaofanya biashara ndogo ndogo na wao. Mambo ya kuzulumiwa. Ya? Mambo ya ushuru. Tunaweza tukatekeleza kwamba wakapatia waiver, sio vile wanavyolipishwa na kufungiwa maduka. Kwa hivyo hiyo lazima tutarekebisha. Mambo ya wanyamapori nimesema lazima watu wapewe fidia. Alafu tuangalie pia katika ile nafasi za kazi kutoka kwenye KWS, angalau 130%. Wakaji wa kaunti ya Taita Taveta wapatiwe hiyo. Alafu pia tuangalie pia kwamba sisi kama watu wa kaunti ya Taita Taveta, ile madini inatoka hapa ndani. Ile pesa imeshikiliwa ya royalties. Umeona wako na 1.5 billion imeshikiliwa na serikali kuu. Tufungue account hiyo pesa ikuje, governor tumongezee pesa ingine, afanye maendeleo. Ile 734 million iende kwa zile jamii pahali mawe inachimbwa kama Kishushe, sehemu za Kasigau, Kamtonga, na wao waketi wapange mambo ya? Yao. Mimi nataka yule governor watachagua pamoja na MCS tuhakikishe kwamba matibabu ya wazee kuanzia miaka 55 na kina mama walio na ujauzito mpaka mtoto anafika miaka 6 na ndugu zetu walio na ulemavu wanatibiwa bure. Nataka sasa hawa watu vijana, kina mama na hawa ndugu zetu wenye wako na changamoto. Wao kwamba nao wanapata pesa yao ya kuweza kujikimu. Na kuna watu hapa wamesahulika, wajane nataka wakuwe na pesa yao maalum. Hiyo ni ya wajane kuweza kufanya miradi yao. Maana wengine waliachwa na watoto hatujui watasoma namna gani. Nataka pia tuangalie katika kuboresha sekta ya elimu. Tunaangalia kwamba county government iweze kuhakikisha ya kwamba tunatoka kwenye msingi ya bursaries tuende kwenye scholarship. Kwa sababu sasa hivi wanapata milioni 5 kwa wadi, haitoshi. Unakuta wanataka watoto 5 wenye waweko kwa full scholarship. Wanakuja watoto 20 na wote wanahitaji kusaidia. Sasa watoto 15 tunawapoteza, tunawavunja moyo, wacha tuabsorb wote wasome. Alafu hawa investors walio kwa kaunti ya Taita Taveta, na wao tuwaongeleshe, tujue mchango wao katika jamii ni nini. Naam. Hiyo ndio mambo mimi napiga darubini. Kuna mambo ya mipaka, kuna mashamba yanahitaji title deeds, hizo tutashirikia. Lakini ya msingi kwanza sahihi, tuanze na ile kama ya madawa hospitali, mambo ya biashara, watu wafanye biashara zao huru bila kuhangaishwa na kufungiwa maduka. Unaona wafanyikazi wakuwe na motivation ya kufanya kazi. Contractors walipwe mapema ndio pia pesa ikuwe kwa circulation. Naam. Hayo ndio maslahi mimi najua senator anafaa kusukuma. Hayo ya utunzi wa sheria kama mambo ya snake bite bill, hizo tutafanya kule. Pamoja na wajumbe wengine. Naam. Halafu nilete kanisa, nilete nyinyi kama waandishi wa habari pamoja, wananchi kitu kimoja na viongozi kitu kimoja. Ndio pia mwananchi akuwe na information nini naendelea kwa serikali. Kwa serikali. Halafu wana improve. I want to see the governor deliver. Na mimi nitafanya kazi na governor yote mwenye watachagua. Na pia nichukue fursa hii niombe governor Samboja kura yake pamoja na watu wake. Wajua walikuwa marafiki zangu. Vile mimi niliwapigia kura, naomba bwana governor nipigie kura wewe, mke wako, ndugu yako na familia yako nzima. Nipigieni kura niwe senator. Uwe senator wa kaunti. Alafu ndio hata kama kwa mfano Mungu alipanga naye arudi, maana Mungu ndio anapanga. Asi hata yeye akiwa anatoka atoke akiwa ameacha legacy kwamba round hii hatutatoka 47 na 247. Yule governor tutakuwa naye. Tukikosa number 1, tukue kwenye top 10 ya zile kaunti zenye
zimedevelop. Zimedevelop. That's in brief. Naam, tumalize kwa kusema watu wanakujua Savalanga. Neno Savalanga litoka wapi? Neno Savalanga nilipewa na mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha Dr. Agri, alikuwa anatufundisha fasi. Na kuna riwaya moja tulifanya ilikuwa inaitwa Mayai Waziri wa Maradhi. Ukienda hapo kuna historia ya mkimbizi. Ambapo ilikuwa inaongelea yale mauaji yalitokea kule Rwanda. Mwandishi wa riwaya hiyo anaitwa John Habwe. Kwa hiyo mzee Savalanga alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni kiongozi wa jamii, kiongozi wa kiimani, kiongozi wa kisiasa, na ndio alikuwa anaongoza watu kutoka kule Rwanda kuja upande wa Tanzania kwa ukimbizi. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tunafanya riwaya hiyo, mwalimu akaja jioni alafu akanigusa akasema, alikuwa mwalimu mkuu kule Dr. Agri. Sema naomba tupatie jibu. Kwa hiyo sasa likashika wanafunzi wenzangu wananiita Savalanga, Savalanga. Tukaingia sasa ndio mtandao ya Facebook imeanza kuingia 2010. 11 hiyo nikiwa kule upande wa Tanzania tunajaribu kuconnect na wenzangu walio Kenya huku na wengine wameshasafiri kwenda UK. Ikawa hilo ndilo jina la rais wengi wananikumbuka nalo. Kumbe sasa lingekuwa jina kabisa. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tungeweza kufanikisha kuliweka kwenye ballot lakini tukawa kidogo time ambayo ilikuwa na changamoto zake. Lakini jina ni Steven Saleka Jumwa. Pale pale utaona yule senator yuko sahihi wa ODM. Chini yake ni mimi. Tunamaliza hiyo maneno outgoing incoming. Namba ngapi hiyo unasema wakiangalia wakute kwa karatasi hiyo? Mimi niko namba 8. Wakiangalia namba 8 ni Saleka. Ni Saleka Njumo. Unajua kidogo inakuwa changamoto maana tuliambiwa jina ya kwanza kama imeanza na E unakuwa wa kwanza. Lakini Mungu alihakikisha kwamba napanga hii yangu ya yule mwenye anaondoka na yule ambaye tunaingiza. Kwa sababu kama governor amefeli, amechangiwa pakubwa na senator. Hata mimi nikichaguliwa senator, tukitoka namba 47 haina haja niombe kura. Wananchi tu wanifurushe niende nyumbani maana nimeshindwa kusaidia governor kuattain yale malengo alikuwa amepanga pamoja na wananchi. Naam, watazamaji Rangile TV, ni kwamba huyu ni mgombea wa kiti cha useneta ndani ya kaunti ya Taita Taveta 006. Katika ballot anasema yeye ni namba 8. Unapoingia pale uangalie namba 8, anasema utampata pale na pengine utaamua kumpatia nafasi hiyo kuwa kuwa seneta wako. Kutoka hapa sina la ziada ila nawatakia kila la heri tunapoelekea uchaguzi na Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you. Na nasema endeleeni na kazi njema. Asante. Thank you Rangile TV. Thank you.